Kitu cha nne nadhani tunaweza tukapata namna ya kukifanya ni kuimba kwenye kioo. Kitu muhimu sana hiyo. Sijui kama kuna mtu ashajaribu hiyo. Kwa sababu unajua unapokuwa kwenye stage ujioni pale. Sasa kuna watu wengine huwa kuna mikao ambayo mtu akiangalia sana, jamaa mbona alivokaa? Yaani kama yupo au kuna waimbaji wengine unakuta kuna baadhi ya sauti ya kiimba sura inakunja kabisa hivi. Yaani paka inapoteza uhalisia. Kwa ukijitengenezea mazingira kwanza kuimba kwenye kioo, hata kama ukiwa kwenye stage unajua kabisa hii sehemu naonekana hivi. Lazima ukiwa kwenye stage uvutie. Sijui kama tunaelewana. Kwa mtajitahidi hata kama mtashindwa kupata kioo, watu wengi naonaga wanajirecord. Unachukua simu yako unaiweka pale. Unaimba huko kama unacheza, kama nyimbo yako inataka ucheze na vitu kama hivi, ili ujione kwamba nikiwa kwenye stage kumbe nafanya, unapata vitu vya kurekebisha. Ukiwa kwenye stage unajua kabisa nikifanya hivi naonekana vibaya, nikifanya hivi naonekana vizuri. Iko ni kitu cha kuzingatia.